Mutiga ba abohe, mutiga abohe. Amanoren como noruare, nan kobare para sarana, tramonto amahe cont. Kupatia bimbo hii ukitaka kuamka asubuhi unaenda kwa kambeni kamata hii jumbo alafu unaiteresa namna hii unafanya namna hii ndio unaweka hata kwa nyumba hapo sasa ndio unaondoka kwenda mkutano yako tuone tujaribu tuone kama tutafanikiwa ama tutaanguka tukikataa kuanguka sisi wasindani. Sisi popote na kutaka kuingia hakuna ubaya.